ambaye anajua kwamba yule mimi ni rafiki yangu. Kwa hiyo walipopata hii taarifa kwamba amefariki pale pale walijikimbia, na aliyekuwa naye pale hospitali pia alijikimbia kwamba ninapozungumza hivi mwanao kafumba macho. So ilikuwa ni habari mbaya kwangu. Yaani naweza kuthubutu mwaka nimefiwa na mdogo wangu kuzaliwa naye baba mmoja. Iliniuma, lakini ilikuwa ni habari mbaya sana kwangu. Maana juzi juzi tu nimekuwa nikifanya nao mimi events Mandoje na Domokaa, nimewapa hapa vimeo vile vitatu. Na tulikuwa tunapanga mengi sana. Na bahati mbaya juzi juzi pia ndio nikagundua kumbe miaka yote ananitaga bro, kumbe kwangu mimi ni mkubwa kiumri. Japokuwa mimi ni mtangulia kwenye sanaa. So ni msiba kiukweli ambao ulinigusa sana nilivyosikia. Sikuwa sawa. Sogi umekuwa Bongo Boko Record pale muda mrefu. Ndio. Na naamini walikukuta pale. Hebu niambie story ya wewe ya wale kuingia Bongo Record mpaka wakafanya waliofanya Mandoje na Domokaa. Watu wajui mimi na Jemo tulienda kwenye show Arusha. Sikumbuki ilikuwa ni show gani. Lakini sio tuko hotelini waliibuka Mandoje na Domokaa na watu wengine wa Mandavako wana magitaa na nini. Wanaimba huko, wanapiga gitaa, wana rap, wanapiga magitaa. Sisi tukaona kile kitu kama ni kitu kigeni. So Jemo akamwambia, kwa nini msibuke da? So alivyoibuka da akamtafuta Jemo siku hiyo, akaibuka pale studio. Mimi na Jemo ndo tukawa tunaambia Majani. Unajua na Majani pale Bongo Record. Sio tulikuwa tuko wasanii kibao. Lakini kuna wale wasanii ambao walikuwa wako karibu naye mno. Hao wasanii ambao walikuwa wako naye karibu mno ndio mimi, ndio Jemo, ndio Juma Nature. So ilikuwa ni rahisi kumconvince Majani, kumwambia bwana, hao watu hebu wasikilize. Na Majani unajua na huwa na zile kwamba hebu tupe kidogo. Kwa kaanza kupiga magitaa na wanaimba wanafanya nini? Ikawa ndio nitoke vipi yao. Na kiukweli baada ya pale ilikuwa ni safari, kwa sababu walikuja na kitu kipya kwenye muziki wa Bongo Flava ambao wasanii wengine walikuwa hawafanyi. Kwa hiyo ndio kama unasikia kazi yake Mole imetengenezwa Bongo Records. Wameshiriki na baada ya kama ngoma kama ile kuna gitaa mule ndani. Wamepiga nikupe, wamepiga magitaa mule ndani. Kwa hiyo ilileta kitu ambacho tulikuwa tunatamani, muziki real ule ambao wa kupigwa vyombo live. Wenyewe walisaidia hicho kitu kuwezekana. Mimi nimeimba nao wimbo unaitwa Story ambao ni moja kati ya nyimbo zangu pendwa sana na Bongo wengi wanaifagilia. Mandoje amepiga gitaa kwenye ile ngoma. Na unakuta anavyosema, jana nilikuwa naojiwa sehemu nikamwambia Mandoje alikuwa ni chizi muziki. Mkikutana lazima muimbe. Mimi nimekaa nao tuko huko tunakula zetu good times. Nikaanza kuwasimulia, bwana, da, mnakumbuka mimi nilienda Mwanza, sasa wakati narudi kufika sehemu fulani bwana ikatokea mzinga, ehe. Ikawaje? Nimeendelea kuwasimulia mpaka ile ajali, mpaka napele kwa tumbi, mpaka sijui na nini nini. Pale pale Mandoje akaanza kuimba ni story ambayo Soge anatusimulia. Wakaimba, nikamwambia kwani tusiende studio? Kweli tukaenda studio, mimi nikakaa kwenye mashine pale, wakawa wanapiga na gitaa. Tukarekodi. Majani anakuja na kuta ngoma imeisha. Yeye akaja tu kwa ajili ya kufanya mixing. Ngoma ikatoka. So kuna njia ambazo walipita wao, walikuwa na uniqueness, yani upekee tofauti na wasanii wengine. Mimi nimeimba muziki kabla yao miaka kibao. Lakini nipe gitaa leo mimi siwezi kupiga. Na bahati mbaya mara mwisho ambapo nimewapa show ilikuwa sehemu moja Mbezi Beach ambapo ni mtaani mimi napokaa. Wakanifuata hiyo sehemu mapema wote na washikaji zao wengine, wamefika pale wakawa wamenunua nyuzi mpya kwenye gitaa la Mandoje. Akazifungia pale pale. Mimi na marafiki zangu wengi ambao na chill nao ni wazee wa staff. Wale wazee wakaona, kwa hiyo hawa ni kina nani? Naambia kina Mandoje na Domokaa. Wameimba nini? Nikawa naimbia ngoma mbili tatu. Wale wazee, bwana, tunakumbuka nyimbo zenu. Mandoje akaanza kuwaimbia wale wazee pale, aliimba zaidi ya nusu saa. Kwa hiyo juzi jana nani pia wale wazee ni wamekuwa wapole. Kwa kijana yule aliyetuimbia pande ameuawa. Umeelewa sijui. So walikuwa na kitu fulani cha ziada. Hata wale wazee walikuwa wanaenjoy kwa sababu anaimbiwa na mtu ambaye pia anapiga gitaa pale. Wala wazee wamekuzwa na mzeni hiyo. Kwa hiyo upekee wao kiukweli kabisa watu wataendelea kukumbuka. Na binafsi namuonea huruma sana Domokaa. Maana nimezungumza naye sana. Hadi leo ananiambia, "Au tufanye Sogi na Domokaa." Mimi nikawa nacheka. Ile Mandoje na Domokaa itamtesa sana kwa muda mrefu. Hii safari ya juzi ya Bongo Record ambayo tuliona wasanii wengi walikuwepo. Ya na wewe ulikuwepo pale. Mimi sikuwepo. Ni mara ya mwisho tuseme wewe kumbukumbu yako na Dojo ilikuwa ni lini? Dojo ni mtu ambaye, yani kwa kipindi cha hivi karibuni, ni mtu ambaye hawezi kupita siku
hajatuma SMS ya kusalimia, hajapiga simu kunitania, mdogo wangu mbona mpaka sasa hivi hujanipigia simu kuniamkia? So hata ile safari ya Bongo Records ya Manyara, mimi nilikuwa niko na kazi Tanga. Tuna group la WhatsApp la ile safari na nini, na si Bongo Records tu, kwa sababu Lina hajaikuwa Bongo Records, Stamina hajaikuwa Bongo Records, Matonya hajaikuwa Bongo Records, lakini kwenye ule mchongo pia wamo. Nasikitika kwa sababu kulikuwa kuna mengi mazuri kwenye ule umoja wetu yanakuja, ila Mandojo amepishana nayo, Mwenyezi Mungu kampenda zaidi, lakini wengine tunatangulia. So hata wasanii kina Fandesele, kina Jemo, kina nani, wote yani ni kama watu wamepigwa na baridi. Hata tajiri mwenyewe ambaye alitualika kule, na yeye mwenyewe japokuwa yuko Tanzania, lakini ne, kapigwa na baridi. Sogi, wewe umekuwa ni moja kati ya mwanamuziki, lakini pia umekuwa ni mtu ambaye unadili pia na masuala ya radio station. Na kipindi unafanya una present redioni, niambie kipindi inatoka ngoma ya Nikupe Nini, reaction ya audience mtaani ilikuwaje kipindi upo redioni? Unajua tofauti ya muziki labda zamani na sasa hivi. Bongo Records majani alikuwa anatoa nyimbo 10 kila Jumamosi. Na nyimbo zote 10 zilikuwa zinaenda. Yaani sio kwamba eti hii itaenda kuhit kuliko hii. Sikumbuki vizuri wakati natoka Nikupe Nini kulikuwa kuna ngoma gani ambayo ilitoka nayo. Nadhani labda ilikuwa ni Shigatagwan labda. Lakini zote zinafanya nini? Zilitembea. Kwa hiyo mtaa ukilipuka unalipuka sio kwa ajili ya ngoma moja. Zinalipuka ngoma nyingi na zote zinaenda. Kizuri zaidi pia ni kwamba ilikuwa inapigwa tour baada ya pale. Nakumbuka tumepiga tour ya ugali ya Juma Nature. Wale wakiwa bado ni wa moto ndio wapya na nini. Ngwea ndio ana geto langu lakini bado haijatoka redioni, ila Kesha Rekodi si ambayo tuko naye tunaijua. Ana perform ile ngoma bado haijatoka redioni na anapata shangwe zake. So haikuwa tu shangwe kwa ajili ya ile, ila uniqueness ya wale jamaa tulivyokuwa tunaenda kwenye majukwaa kuonekana wamepanda pale stejini na magitaa yao, wanapiga magitaa, wanaimba, moja na rap. Ilikuwa kina utofauti na ambao ulisababisha game izidi kuchangamka.